Moja kwa moja ni kwamba kaimu inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja Kiricho anatarajiwa kufika mbele ya bunge kusailiwa kuanzia tarehe 7 mwezi huu. Hii ni baada ya Rais William Ruto kumpendekeza kuwa inspekta jenerali wa polisi. Wakati huo huo, bunge limeidhinisha uteuzi wa Dr. Patrick Amoth kwa mkurugenzi mkuu wa afya. Amoth aliyesailiwa na bunge amekuwa akihudumu kama kaimu mkurugenzi wa afya kwa miaka 4 iliyopita. Tawala na usalama kitaifa na lile la seneti watabuni kamati ya pamoja itakayomsaili Douglas Kanja aliyependekezwa kuwa inspekta jenerali wa polisi, na wana muda wa siku 14 kuwasilisha ripoti kuhusu ufaafu wake. Committees are expected to forthwith jointly commence the approval process, notify the nominee and the general public of the time and place of holding the approval hearings. Upon conclusion, I implore the leader of majority to consult with his counterpart in senate for the purpose of requesting for a special sitting of the respective houses in order to consider the report of the joint committee. Hata hivyo, wajumbe kutoka bunge la kitaifa wanadadisi kushirikishwa kwa bunge la seneti kwenye shughuli hiyo, wakisema jukumu hilo limetwikwa bunge la kitaifa pekee. The police is a national function, but we are ceding ground to a house which is trying to grab powers and the privileges that they don't have. Then we will find ourselves in a problem, because it is not just about the vetting of the nominee, Madam Speaker. The way the nominee shall be performing their duties, there shall be periodic oversight, and this periodic oversight cannot be provided by Senate. The periodic oversight is done by this House. It is the role of the Security Committee, you know, to handle their budgets. How the county comes in, I mean the Senate comes in, Honorable Speaker, is a question that we all need to answer. The procedure of vetting and approving the person in the name of the IG is clearly stipulated in the law. It is done by both houses of parliament. That is the position as it is now in the constitution. The precedent is that Senate and the National Assembly have been vetting and oversighting the IG. Then if we want to change that precedent, we will not be a serious house of lawmaking. Kanja alianza kuhudumu kama kaimu inspekta jenerali wa polisi kufuatia kujiuzulu kwa Japhet Koome. Wakati huo huo, bunge limeridhia uteuzi wa Dr. Patrick Amoth kwa mkurugenzi mkuu wa afya. The committees observed that Dr. Patrick Omonda Amoth, EPS, demonstrate the requisite knowledge and experience to perform the functions of the Director General for Health, having satisfactorily performed in an acting capacity for 4 years. Honorable Speaker, like for 5 years for a son of Kenya to be in an acting capacity, somebody who has risen through the ranks from a medical officer, undergraduate of our very own University of Nairobi. In fact, during the COVID-19 period, he actually showed that he was able to give a lot of technical advice, more on medical issues, and therefore he averted a crisis, especially in this country, and more so his knowledge on health actually assisted during that particular time. Kuidhinishwa kwa Amoth kumejiri miaka 5 tangu alipoanza kutekeleza majukumu hayo akiwa kaimu mkurugenzi. Na tukisonga mbele ni kwamba Wizara ya Afya imeongeza uangalizi kwenye mipaka ya taifa hili kufuatia kuthibitishwa kwa kisa cha ugonjwa wa mpox katika kituo cha mpakani cha Taita Taveta. Wizara hiyo inasema inashirikiana na serikali za kaunti na maafisa wa afya kwenye mipaka ya taifa hili kutoa taarifa kuhusu mbili.